Kenta. Yeah. Kenta. Congratulations. Kayo na jogi to njua na dolta jia tar masai egite ne boye. Ore da be ago en tia yeri kore. Kayo ga kana omon da jogi ere ja bar masai ga or cover linyi na to nyor raiye. Na kayo la joga nan kanang en dai na ga ngor ende jokenda. Enda yo la jora nge bai ne ninyi. Kinda itu apa mangga di damau, nejo itu lo shugu, lo yu ne lo di kake shugu, yu ne shugu, ame angge baik, karena abi kering kara ini, kalau ige rendai ne pun tungan aku sini mena nako boy, orang orang rupiah ni angge baik nangku ni, ame ni jadu, orang laburon ni jalan, orang jalan laburon ni, laburon ni, orang laburon lo laburon ni, ege bek jalan, ame ini jalan yu ne tu bro ini, tu tinggal ni tu orang ni, itu mudung bobok itu kini, ngari ya, repari para ni mena tu ni mudung. Naga jogin dah mu itu orang kanan orang bukli itu. Emangin jauh syukur? Oh na baba, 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 baba sandi sana. Hawa, wamesimama na wewe na nakuhakikishia kama gavana wako wa Narok kwamba wakati huu unapata kura kutoka Transmara, utapata kura kutoka Narok West, Narok North, kila mahali ya Wamasai mpaka itokee Marsabit. Kwa hivyo tunakwambia hata wale wa Tanzania wanasema kama angepata nafasi ya kupigia kura, ma community inasema ni wewe tu na watakuwa na wewe. Asante sana bwana mheshimiwa Juret, karibu sana. Hakuna mama ameongea, wacha Lydia asalimie kamoja. Patia gavana. Aya, sasa ni wakati wa baba. Wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Niwe kwa mkono. Oh, yeah.